napotea kilale na nirudia usingizini na nililia ni sauti ya binti moja ndogo kwa jina Manka niliyekutana naye siku mbili na nane katika mitaa ya Kinondoni kwa mwanamboka alikuwa kakaa stand huko machoza kimtoka walikuwa nanyesha na nguo zimechanika niponga funga black za gari chini nikashuka nikamuliza binti vipi mbona unahuzunika afu siku peke yako nyumbani umetoroka kwanza kujibu kitu kwa mda akakauka kisha kainua macho kwa uchungu akanyangalia katoa leso mfukoni machoza akajifutia nipaka nipa story ya mambo yalomtokea story ambayo kama kichwani mwangu hawezi potea na kila nikienda lala ndotoni naisikia wanaisikia kila sauti naisikia nikilala inanirudia kichwani mwangu haijapotea sauti ya Manka wanaisikia kila sauti naisikia nikilala inanirudia kichwani mwangu haijapotea sauti ya Manka huku akiwa kakaa chini kajinamia ndipo binti alianza story kunisimulia kwamba yeye alikuwa ni mtoto wa kwanza kati ya watoto wawili katika ya kifahari moja kubwa wa familia ya mzee Antoni ambaye alikuwa barozi wa bongo nchini Australia baada ya kustafu karudi kuishi Tanzania maisha alikuwa mazuri nyumba kubwa ufukweni magari yamejaa uwani esiko tevi mbani TV mpaka jikoni Manka hakuwahi kufua Manka hakuwahi kufagia Manka hakuwahi kupika kupiga deki alikusikia maisha alikuja akachenji wazazi walipofariki baba ndiye alianza kwa ajali mbaya ya gari iliyotokea Arusha njia panda ya kwenda Monduli akiwa anaomba teta akagongana uso na lori habari zilipofikia home baba akafa ajali mama alipata mshtuko wa moyo akazirai ghafla presha ikapanda mapigo yakaongezeka na hospitali alipomfikisha kama ameshakufa tayari sorry wanaisikia kila sauti naisikia nikilala inanirudia kichwani mwangu haijapotea sauti ya Manka wanaisikia kila sauti naisikia nikilala inanirudia kichwani mwangu haijapotea sauti ya Manka ilikuwa ni baada wiki toka wazazi kufariki nipo nyumbani binti kukawa kukaliki ndugu wenye tamaa jana dhiki walizichukua mali magari na fedha benki hadi nyumba ya urithi kuiuza wakatiliki Manka kachwa mtaani peke yake anasota dhiki no house no food no money no friends no parents no money chileka wanjo basi chana kutuwa napita mtaa na kiomba era siku akipata na kura akikosa njana larana kila siku kimuvu mtaa na likuwa na bakwa alikataa ya apenda kwa kaaba akupenda kwa maraya na najua ukimi ni mbaya ndoto zake likuwa soma we doctor kama white thing kwa professor kwa Jason lakini maisha Mungu ndiye anapanga mipaka inuka china kaondoka ukuandalia toka 97 di leo ninaisikia ni sauti ya Manka TK ninayoisikia ha wanaisikia kila sauti naisikia nikilala inanirudia kisha ni Mungu hajapotea sauti ya Manka wanaisikia kila sauti naisikia nikilala inanirudia kisha ni Mungu hajapotea sauti ya Manka Yes.